Hello everybody, hamjambo nyote, salut à vous tous, mbote na bino nyonso. Leo tutaenda kupika nyama ya kuku yenye imekalangiwa. Hapa mnavyoona tunaanza na kutia chumvi yetu upande wote. Yani tutasambariza ama kusambaza chumvi yetu kwenye kuku nzima na kuipapasa papasa ili chumvi iweze kuingia vizuri. Kitu kingine tutaweka ni ai ama garlic powder. Pia vile vile tutaenda kupapasa kuku yetu ili hiyo garlic powder ama ai iweze kuingia vizuri kwenye kuku yetu. Baadaye nikaweka mchanganyiko wa viungo ambavyo nilitengeneza hapa nyumbani mnavyoona hapa. Yani nikahakikisha kwamba huo mchanganyiko umeingia vizuri kwenye kuku. Tafadhali kama hujanifollow hapa kwenye TikTok, hakikisha unanifollow ili uweze kuona mapishi mazuri tena matamu na ya kupendeza. Kitu kingine niliweka kwenye kuku ni black pepper ama njululu. Nayo nilihakikisha papasa kwenye kuku yetu ili iweze kukua na utamu zaidi kwa wale wanaopenda pilipili. Kiungo kingine ambacho niliweka kwenye kuku yetu ni haradali ya manjano ama mustard paste. Nayo nilihakikisha nimeiweka vizuri kwenye kuku ili iweze kukua na onjo ama ladha nzuri. Mnavyoona hapa nimehakikisha kweli imeingia ndani ya kuku. Baadaye niliacha kuku ikae kwa masaa mawili ili viungo viweze kuingia ndani vizuri. Ikiwezekana unaweza kuacha kuku yako hata usiku mzima wakati unapolala. Hiyo inaifanya iweze kukua na onjo nzuri zaidi. Unavyoona hapa nakaanga kuku yangu, yani naweka mafuta juu ili napoigeuza isiweze kurusha mafuta kila mahali. Hapo tumemalizia mapishi yetu ya siku ya leo, yani nilingoja kuku ikaiva kisha nikaiweka kwenye sinia ambayo niliweka vitu tofauti kama vile french fries ama viazi kaanga na pia nikaweka cucumbers na tomatoes. Asanteni sana.